Nikirudi kwa Eugene, labda mimi ndio nilikosea wewe. Because wewe ulikuwa close ally wa William Samoei Ruto. Na nikiwa elder wa Western, nilikupigia simu, nikaleta mzee wa Mangoli, nikamwambia ni lazima ujoin sisi katika grupu yetu. Na ulisikia, na ukatujoin kwa azimio, na nikakuacha huko. Na huyu, tulipokatika azimio, tuliposhindwa sisi. Mkutano wa kwanza kabisa, na sijaonana na yeye, Stephen Kalonzo Msioka. Mkutano ulikuwa co-chaired, ama watatu walichea, Uhuru Kenyatta, Raila Mule Odinga na Stephen Kalonzo Msioka. Mimi niliongea neno moja tu na nikaondoka. Na sijarudi katika mkutano mwingine wa aina hiyo kwa ajili sisi kama wafanyikazi tunafanya na the government of the day. Kaita mkutano wetu wa viongozi wa wafanyikazi wakasema kweli tulijaribu na tulishi. William Samoei Ruto smarter than us. Na kwa ile mkutano ya mwisho mimi niliambia shemegi yangu Raila na Uhuru Kenyatta, nikasema imekuwa ngumu sana. Because for a sitting president not to have managed your own succession, Raila umejaribu kwa muda mrefu. Na nikasema Stephen Kalonzo Musyoka, sasa chukua uongozi wa oposi. And here is here. I'm not lying. Na nikaondoka, sijarudi kwa hiyo mkutano. Na mimi sisemi uongo. Ni tarehe 10